Yes, mimi nashangaa sana. Ati tuko na matanga ingine. Tuko na matanga mbili. Magistrate. Fred Omondi. Ah, bwana. Fred Omondi anakufa aje? Kwa nini Fred Omondi anakufa? Inside. The magistrate. Ruto, nataka utuambie kwa nini Fred Omondi anakufa? Ruto. Utuambie ni nini nafanyika kwa inchi. Security kushinda wengine. Eric Omondi juzi alikuwa kwa nini? Kwa citizen. Akapatia na warning. Hii finance bill ikipitishwa, Ruto utaona. Alafu leo ndugu yake anakufa. Anakufia kagunda rodaje. Kwa nini Fred Omondi anakufa, Ruto anakuuliza? Eric Omondi alipeleka sukuma za mama mboga huko parliament. Wakati alikuwa na hii, aki campaign. Akakuaibisha. Alafu sahi ndugu yake anakufa. Anakufa aje. Ruto. Ruto nakuuliza, Ruto pahali huko, najua huko Kenya. Itabidi ufufue msando. Unashinda kwa ndege kama pilot. Na naogopa. Unashinda kwa ndege kama pilot. Ameshaogopa wa Kenya. Fred Omondi. Ameogopa wa Kenya. Ruto, mbona wajaluo wanakufa? Ugula. Kwa nini wajaluo wanakufa? Familia zetu wanakufa ndo tusiongee. Na uko kwa usukani. Mimi nyanya yangu ujuzi amekufa. Sasa tabuda pale pa kutembelea. Sisi. Alafu Nuru Okanga umemshika. Kijana wake yuko hospitali. Bibi yuko hospitali. Bibi yuko hospitali. Na ni mtetezi. Na ni mtetezi. Alafu Eric Omondi ni mtetezi. Utafufua msando. Utafufua msando. Kwa sababu kama Kenya wamesema utafufua msando. Sisi wote tuko na matanga. Tuna mkono yake. Tunataka urudishe mkono ya msando. Tuko na matanga sisi wote. Unafikiri sisi ni wajenga? Watetezi wa Kenya wako na matanga. Sisi wote tuko na matanga, William Ruto. Tunarudisha mkono ya msando. William Ruto utatufufua. Na utuonyeze pali chabukati yuko. Na kupatia uwani ni William Ruto. Utatufufua na kuambia. Afufua msando. Utaenda Amerika. Ulete Pastor Benin. Utatufufua. I'm telling you my friend. Wa Kenya wa kutaki. Na kijana yako huyo lawyer. Sisi wajaluo tumechoka. Na huyo pilot. Tumechoka kukufa ovyo ovyo. Kijana yako ni pilot. Mwingine ni lawyer, mtapanga in future time mkuwe kuongozini. Mwao, hamtapata. William Ruto. William Ruto, tusizoeane. Tusizoeane bana, sisi ni watetezi wa wananchi. Ule kijana yake anaitwa nani? Eric Omondi mtetezi. Usiku wa Manane. Huyo kijana yake anaitwa nani? Na tena nimeona judge. Judge amekufa. Judge alipigwa risasi. Nani kwa loo hapo? Na polisi, na OCS. Kwa nini? Tuambiwa kwa nini? Nini nafanyika hii Kenya? Hizo ndio tabia zake zimeanza kujulikana. Martha Koome, lazima tuambie ni nini nafanyika judiciary. Kwa sababu, huyo OCS, na akili yake timamu, angefanya kitu kama hiyo. Lazima kuna jambo. Lazima we, kuna jambo. We Martha Koome kwanza yu umenyeja wewe. OCS. OCS ame mentor polisi wengi sana pale kwa station. OCS ame discipline. Anapiga mpaka watu. Polisi wengi. Alafu OCS akuja na bunduki kwa kotini. Na mtu anaapa ati anaapa ya kwamba. Anza kufiatua mpaka magistrate anapigwa marisasi. Inafaa hivyo. Magistrate amekufa. Inafaa hivyo sasa. Hapa hapa kwa ground ukikuja. Utachapua. Na Martha Koome uliponea wewe. Martha Koome uliponea. Ulituambia sisi ni kesi yetu ni otea. Na tulikusamea. Ndio kwa maana hata huyo. Martha Koome uliponea. Hata una matako. Koome. You are very lucky. Hata una maips. Wakuje. Hiyo kesi lazima kuna jambo. Huyo magistrate lazima Kenya ni maana yako kubwa kubwa. Huyo magistrate lazima alikula hongo. Na baada ya kukula hongo hakushiba. Akataka hongo ingine.
Ndiye akaendelea kufrustrate ule huyo accused, huyo mama accused. Na kwa mgonjwa. Mbona anafungia mama mwenye kona cancer? Mama kwa kwa oxygen. Anaweko remand. Kwa nini anaweko remand? Ndika patia bwana yake hasira. Kenya yetu hivyo. Hatuna uhuru ya kutosha. Martha Koome nakupatia order. I am ordering you. Kuongea uhuru. I am ordering you, Martha Koome. Na kwende huko na mende zake. I want you to constitute a three bench judge. A three judge bench. I'm ordering you, Mother Koome, to constitute a three-judge bench. You are literate. Investigate your case. You are pathetic. Your case lazima ichunguzwe. Koome, you are pathetic. Tujue what are the merits and the demerits of that matter. Unatombo wako na. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini huyo polisi alikasirika? Na unajeka. Akaamua kufiatua. Magistrate Marisasi. Sasa magistrate amekufa. Very bad. Mimi hata nikilala kando ya matakome, siwezi hata simamisha mboro. Alafu pia leo. Nataka kuongelesha watu wa Kenya. Amedhulumu wa Kenya. Sasa wewe. Wewe matakome. Utajua ujui hata una hips. Nataka kuongelesha Wakikuyu. Wakikuyu, kwa nini mnapiga kura vibaya? Na waliambiwa. Kila wakati mnapiga kura vibaya. Waliambiwa. Mnaenda kwa ballot box. Mnatoboa macho ya Raila. Mnatoboa macho ya Raila kwa ballot box. Muna behave kama watoto wa nursery. Ah bana bwana, Wakikuyu bwana sio watoto wa nursery bwana. Mnaandika madhogodhanio kwa ballot box. Walisema atibaba wezi, atibaba jatairiswa. Angalia wale viongozi ambao wanapitisha po finance bill. Wote ni Wakikuyu. Sabina Chege ni Mkikuyu. Kimani Chungwa. Kimani Chungwa ni Mkikuyu. Dindi Nyoro Mkikuyu. Uyo MP wa Molo uyo. Oh. Uyo mkonda na sijiwa pesa na panekango hapi. MP wa Molo mani umetoka. Ni Mkikuyu. Mwingine ni lulila ki baba mbona menyamada. Sabina Chege ni Mkikuyu. Anataka baba aseme nini. Soe uende upige baba sinu. Amastapasari si Mkikuyu. Na huyo amenyamada. Kimani kure hivi wa Molo. Nani. Sisi kama wakazi wa Molo. Mari mimi mwenyewe nimetoka. Mari mimi nimelelewa. Mahali mimi nimezaliwa, mahali mimi nimelelewa mamangu, ya kwamba Molo hatuna makazi, Molo hatuna kitu ambacho tunaweza kula, lakini wewe Kimani Kuria unakuja hapa Nairobi kupandisha uchumi. Wacha nikuambia hivi, wacha ile siku ulikuja madhishi kuwa mlevi, ukakosa kuona kitu kapitia kwenye face. Wacha nikuambia hizi kama vijana wa Molo, 2027, 2027. 2027! Atajua jui! Santi. Sawa. Mumesikia ujumbe. Sasa wacha nimalizie. Ya sakaja. Nikiongelesha. Sakaja. Waria. Sakaja. Gayu sakaja. Waria na ongelesha. Waria sisi pia tunataka haki zetu. Waria wanakula wasichana wetu. Na hataki sisi tukule wasichana wao. Waja wewe. Umeguza waja. Moshe akula. Osman wa Greenspan wewe. Kumbafu. Wewe ni kenda mara limekonda. Nilikupata na dadangu usiku. Nikakwambia mwacha na yeye, ukampatia miara ndio sikuache. Nakwambia hivi Osman, wewe sio kitu. Utarudi kwenye Somalia mwasho sana wetu wa Kenya waishi bwana. Sawa. Sawa. Wasomali pia lazima tuwape priority. Manake pia. Muna chafuna wasanawetu. Ni masoja wetu pia wanatulinda. Semu zingine. Na nyinyi mtaki tuonje wasanawenu. Kwanza mnaambia wasanawenu wafunike. Wafunike materials. Ni wendu uende angi kuwa convince. Wasanawenu wanafunika. Wakonvinsigi mzuri. Wanafunika shape. Wanafunika sura. Munafunika nini chakula ya mata. Anakupea, mimi sapewa. Munafunika chakula ya mata. Sapewa. Wanafunika tako. Kwa nini wanafunika tako? Na suwende na bui bui. Enda huko ugaramari huko. Waria tunawambia. Lakini wengi ni waremi. Tunawambia na tunawakataza. Wasena wenyu waache kuvaa bui bui. Kwa nini? Wasena wenyu wavae. Kwa nini?
Kama lazima wabaye kitu refu. Kama lazima wabaye kitu refu wabaye nini? Kwa Manane asema waweze kuvaa buibui kwa nini? Wabaye dera. Wewe kama hujui kwa convince. Angalau dera mtu anaona. Wanapea naga. Wanafunika uso. Unaangia na yako. Wanafunika urembo. Unajua ni mrembo ama ni sura mbaya. Na nyinyi usana wetu wanatembea na mini skirt. Munavunja shingo wakipita mnageuka. Wasana wetu ni warafu. Waria tusizoeane bana. Wacha kutusu waria hapa. Lazima tuheshimiane. Wacha kutusu waria. Hata sisi wa Kenya tuko na haki. Na wa Sudan. Na wa Sudan. Na mnatuita nywele ngumu. Kwa nini waria mnatuita sisi wa Kenya nywele ngumu? Wacha kutusu waria hapa. Mwacha kutuita. Wacha kutusu waria. Wewe utatoka hapa mbio wewe. Nitoke mbio aje. Kwa nini ni kiwaja yako? Mimi si nika yako. Afadhali wewe. Wewe kipara yako hii. Afadhali wewe kwa rasa. Waria. Hii ni ujumbe na hii ni ilani. Kama mnataka tuendelee kuishi vizuri, ukienda kuko. Lazima tutangamane. Si kuna Wakikuyu wamefunika macho ama? Sasa tunakula wewe. Tuheshimiane bana. Asanteni sana.